Let's take a minute of silence. Iyo ni ya Manchester United. Sasa tena tumeshindwa. Nimepiga vita, nilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza. Majui inakupeleka wapi? Uliwaja nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Tumezunguka aje? Majui tumeanza kuonewa sana. Man. Sasa tumepigwa juzi na na Liverpool. Sasa hizi tumepigwa leo na Man City. Na ni majirani? Eh, ni majirani lakini wametupiga vibaya sana. Professor, wewe pia unakuwa wa Man U? Hiyo ni kitu gani by the way? Acha kujifanya ujui. Si ni timu kubwa ile ya England. Sasa imekwisha. Ile timu iko na vikombe nyingi sana. Bado mnaringaringa na hiyo vitu iliisha. Lakini usiende ukatangazia watu ati tumepigwa. Nitatangaza kwa radio. Sawa, tujengelee tu. Next season tutakuwa tumejipanga. Tutaona hiyo wanaume wanajifanyanga wanapiga watu wako. Hakuna mali mtaenda. This man. God have mercy upon us. Mimi hata sitaki mambo ya mpira tena. Naenda kutafuta manzi dempoa ni niingize box. Wewe ndio utongoze pole. Ah, mkubwa pia unaniunga mkono. Ukibahatika sawa. Na nikikosa kubahatika. Ukikosa tafuta mwingine. Ah, ni sawa bro. Wacha niende nijaribu. Ah, ni namna hiyo bro.